Shalom kanisa. Kwa majina anaitwa Sala Mewa, natokea zoni ya Mpiji. Namshukuru Mungu kwa kupata kazi. Umetafuta kazi kwa muda gani? Nimetafuta kazi baba kwa muda wa miaka 9 baada ya kumaliza chuo. Na mara yangu ya kwanza nakumbuka tukiwa hema la kule juu. Ulinipa unabii. Lakini kipindi hicho nahisi nilikuwa sina ufahamu. Yaani akili ilikuwa imechoka, hata kusema nitaomba kazi, nitafanya application ilikuwa siwezi chochote. Nakumbuka uliniambia naona kuna nafasi ya kazi Lita, fanya utaratibu, utume maombi. Lakini baba kwa kipindi hicho sikuweza kufanya chochote. Ukaacha hapo? Yaani sikuweza kufanya chochote, lakini nikawa tunaushikilia ule unabii kuwa nitapata kazi. Na kanisani ulikuwa unaendelea kuja, ulikuwa unazima na kurudi? Nilikuwa nakuja kila siku. Mara yangu ya pili nakumbuka ilikuwa 2021 Novemba. Kwa na ibada ya face to face. Nikaja tena kanisani, ukaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia baba nimesoma lakini sijapata kazi. Kumbuka alishapewa neno la unabii akalifukia hapo. Basi nakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 zikaanza kutoka application. Nikatuma maombi manispaa ya Ubungo na nikakutumia ujumbe baba. Tawa. Ukaniambia it is done. Evangelist anajibu message za kila mtu. Hata kama kuna wengine wao wanawaambia hebu tuma picha yako kwanza nikufahamu. So haya endelea. Basi baada ya hapo baba namshukuru Mungu nikaenda kwenye ule usaili. Nikafanya usaili lakini sikufanikiwa. Sawa. Mwaka huu kuanzia mwezi Julai zikaanza kutoka tena nafasi. Nikaanza kutuma maombi. Namshukuru Mungu nikatumiwa ujumbe kuwa nimechaguliwa kwenda kufanya usaili katika halmashauri ya manispaa ya Lindi. Na wakati huo nilikuwa niko safarini mkoani. Nilikuwa nimeenda kuuguza. Kwa hiyo niliomba ruhusa kwa wachungaji wangu wa zoni, wakaniruhusu nikaenda. Nikiwa nyumbani nikapata hiyo taarifa. Nikarudi haraka huko. Wakati huo baba umeanza semina hii ya bloodline. Sasa nikawa najiuliza nafanyaje kwenda kwenye usaili na huku semina inaendelea. Lakini baba nashukuru Mungu nilikuwa nasikia ndani naenda kwenye usaili. Nilichukua hatua ya kiimani siku ya Ijumaa, nikaondoka nikasafiri kwenda Lindi. Jumamosi nikafanya usaili wa written. Baba haikuwa rahisi, ni mkono wa Mungu. Tumetoka kwenye usaili mchana, majira kama saa 7 saa 8 mpaka inafika saa 4 za usiku hatujapewa majibu. Na mlikuwa wangapi? Tuliitwa kama 700, lakini tulioenda kufanya usaili tulikuwa 48 na walikuwa wanatakiwa watu 3. Namshukuru Mungu baba. Majira kama ya saa 5 usiku nikamshukuru Mungu, nikapumzika. Lakini mpaka wakati naenda kulala nilikuwa nasikia kuabudu ndani. Yaani nasikia tu kuabudu. Nimekuja kushtuka saa 9. Nipo kwenye maono, nipo mkanisani. Nikiwa mkanisani niliona baba unanipa vitabu. Nikatoka nikatembea mpaka kama pale. Nikakugeukia. Ukaniambia hicho kitabu ni cha kwako nimekupa. Yaani katika vitabu vyote ambavyo vipo madhabahuni, lakini kitabu kimoja kilikuwa ni kipya. Kwa nilipewa mimi peke yangu. Kwa kweli nilimshangaa Mungu sana. Nilipoingia kwenye ajira poto nikakuta jina langu limechaguliwa kuingia kwenye oro. Kwa kweli baba tuliingia kwenye oro, tulikuwa watu 9 na tunatakiwa watu 3. Baada ya siku 2 nikapigiwa simu kwa nimechaguliwa na tarehe 28. Simama mpe Yesu makofi. Kama ulivyoshangilia na ndugu yako Bwana akutane naye. Baada ya miaka 9
I can feel the presence of God. So receive your miracle in the name of Jesus. Receive your miracle in the name of Jesus. For your relatives, for your family members, kwa ajili ya watu wa kwenu. So let it be in the name of Jesus. So let it be in the name of Jesus. Oh my God. 9 solid years. Miaka 9. No work. Hakuna kazi. With the word of prophetic. Na neno la kinabii. Baada ya miaka mingapi binti? Miaka 9 baba. Bila connection yoyote. Ndio. Kutoka kuona tu kazi uka-apply. Ndio baba. Bila mjomba, bila shangazi, bila mtu yoyote. Ndio baba, na nakumbuka ninavyotoka nyumbani baba aliniita. Akaniambia mwanangu unaenda? Nikamwambia ndio. Akaniambia piga magoti. Kwa mara yangu ya kwanza toka namfahamu babangu. Aliniwekea mkono akaniombea. Akasema safari hii nakuombea ikawa ya baraka. Ukafanikiwe. Oh my God. You see? Don't neglect your father's blessings. Usidharau baraka za baba yako. Don't neglect it. Usidharau. He might be a drunkard, but your father, he carries certain blessings over your life. Anabeba baraka za maisha yako. He can be a poor man. Anaweza kuwa ni mtu maskini. But he has something for your life. Lakini ana kitu kwa ajili ya maisha yako. Mikono yako. Baba tunakushukuru. Father, we thank you. Asante kwa miaka 9 na kumtetea binti huyu. Thank you for 9 years and for working for this na person. asante kwa kumpa kazi. And thank you for giving her a job. Huo sio mwisho. That is not the end. Na muombea kainuke. I pray that he might be zaidi ya hapo ulipomweka. From here now. Katika jina la Yesu aliye. Akapande madaraja. He can go promotion to promotion. Haraka. Hurry up. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Akafidiwa miaka 9. All those 9 years ndani ya miaka 2. In 2 years. Kwa jina la Yesu aliye. Sayabo shantara maraba sakata.